Yeah. Leo niko juu ya mwamba. My oh my, I'm in the streets again and today I'm going to ask crazy questions to normal wananchi. Wanasemaga wa Kenya hawajakula mboko. Ati mboko zao ni haram. Tuende mashinani. Follow me. Let's go and get down with the questions. Let's go and get the guys and see what these guys have to tell us. Come in. How are you all? I'm here to ask some few questions. My name is Jeff joUnyambe. Do you know the meaning of Kemsa? Kemsa? Do you know Kemsa? Hold on. Nani uliza hata huyo kama anajua Kemsa. Anajua Kemsa wote vile anatembea kikema kisa. Mayuma. Tumen, come slow on me. What? Kwanza ni ile ya kutengeneza bridge. Si ndio ameka bridge hapa? Hapa kana lizidi. Ni wao. Ni Kemsa. Hey. That is not Kemsa. Nimefikia Kemsa ni gani? Nimefikia Kemsa ni hao wanashukisha mapolisi wanaweka mikono iko tiavi. What is the meaning of Kemsa? Can you define it? Kemsa. I came for chemistry. Came for chemistry. Alafu sir. Sir Kemsa. Msa. Sa. Mas. Sa. Salary. My. So you say. Nilikuwa nimevaa. Nikaruka kwa mabati alafu ikani kem. Alafu sa. Nikagararuka. When you have a girlfriend. And then. That is Kemsa? No. You have a girlfriend. And then you want to come. So you came like sa. My. Oh my. Sa. But kuna Kemsa ya wanyama. Si ni hiyo. Wale wanasema mimi. My oh my. Ina deal na monkeys. Yeah. Kemsa. Like kem. Kem. So you mean kunyonga is Kemsa? Yeah. Alafu if you have a dog, his name is Jerry. Then you can call it, hey, Kem. let us call the dog Brito. Okay, Brito. Sa. My oh my. So Brito goes and Kems. Sa. Jem. Yeah. Your hair chemical. That is Kem. The chemical in short is Kem. Kem. And then you're a sa. So Kem. Sa. My oh my. Kenya mmekula mbuko. Tumekula baya. What is the meaning of Kemsa? Kidogo. Ni umesema tumekula buku, ninipea buku, mine nikoja, usidanganishie. Mimi sijakula. Buku ni vitabu. Vitabu, unakula vitabu chako ni mbaya. Wewe ni wazimu. Wewe mwenye umekula na ujui Kemsa. My oh my. There you have it, folks. No, it's not bad meaning. It's not bad. Anatuita bweha. Kinudhia bweha inakuraga manki. Na wewe unakunyoka manki kinudhia. Vile unanyogaga manki ameita bweha. Unajua bweha? Gentlemen, relax. Jenticho, bweha. Unatuita bweha. No, folks. No, relax, my oh my. Relax, gentlemen. Gentlemen, relax. Relax, gentlemen. Hey, gentlemen, relax. Relax. Jenticho. Oh my. Look at you, idiot. My oh my. Yes. Babunyan. Stupid. You don't have to throw shit on me, shed, folks. Man. Shed ni kiburi. Kiburi hada kwa kiburi uko. Ama shed. Wow. Right now your body shaming me. Energy Radio.